haya yameandikwa mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini nini? Kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, muwe na uzima kwa jina lake. Kwa jina la Yesu linafanya kazi baada ya kuamini kuwa yeye ni nani. Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafurahi kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku, muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kumwamini Yesu Kristo maana yake nini, na tumekuwa tukiangalia baadhi ya maagizo ama ahadi ambazo Bwana Yesu alizitoa, ambazo tunatakiwa kuziamini ili kuweza kuenenda na kuishi katika uhalisia wa hayo ambao aliyafundisha. Kumbuka alisema kwamba nikisikia maneno yake nisiyafanyie kazi mimi ni mpumbavu, lakini nikisikia maneno yake na kuyafanyia kazi mimi nina akili ama nina hekima. Kwa hiyo ni muhimu tukalijua hilo. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini umekuwa ukihamasisha wengine. Nakupa hongera sana, endelea na kazi hiyo, wewe ni wa muhimu sana. Kumbuka isiishie tu kujifunza, kuwa jifunze, lakini pia chukua hatua, kama ambao nitakuonyesha kwamba ni muhimu sana. Kuna mambo mawili ambayo Bwana Yesu aliagiza ni muhimu sana tukayazingatia. Pia natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasaji vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Endelea, usichoke, simamia kazi hapo hapo. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Neema ya Kristo izidishe kwako. Baraka ya Bwana endelee kufanya maajabu katika maisha yako, na ufalme wa Mungu usikupungukie hata siku moja. Baada ya kusema hayo, nataka tupige hatua, alafu tuone mambo yanakwendaje. Tumekuwa tukiangalia Bwana Yesu aliagiza nini, na kuna vitu kadhaa ambao tumekwisha kuviangalia, na kingine ambacho nataka tukione kimoja ni kwamba twende kwenye Yohana 14. Yohana 14. Alafu nitaanza mstari ule wa 12 mpaka Yohana 14 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Yohana Injili ya Yohana, ngoja nitafute nipate. Yohana 14 mstari wa 12. Anasema hivi: Amin, amin na waambieni, huyu ni Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sasa kabla ya kurudi kwenye mstari wa 13 na wa 14 ambao ndo naulenga, of course lazima usome sambamba na mstari wa 12. Kuna kitu anachozungumza hapa. Anasema yeye aniamini mimi, kazi nisifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Sasa kuna vitu vya kuzungumza hapa rafiki, na sina namna ya kuileta vizuri, lakini Bwana Yesu kwa kinywa chake mwenyewe anasema kama mimi na wewe tunamwamini, basi kazi alizokuwa akizifanya, kazi zipi?
Maana wengine wanasema kazi zipi? Kwa hiyo moja tupause, twende tu kwenye summary kadogo alafu tutarudi hapo. Twende kwenye Mathayo mlango wa 11. Alafu nitaanza mstari ule wa 2. Anasema hivi: naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo ama kazi yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamia mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Haya ni baadhi ya mambo tu ambayo Bwana Yesu aliyafanya. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye Yohana 14 na mstari wa 12, Bwana Yesu anasema, amin amin nawaambieni. Na ukiona anasema amin amin, maana yake ni namna nyingine ya kuapa. Kwa lugha nyingine ni anaapa. Kwa lugha nyingine angeweza kusema naapa kwa nafsi yangu, kama ambavyo Mungu aliapa kwenye Mwanzo 15. Naapa kwa nafsi yangu. Naapa kwa Mungu wangu, naapa yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Sasa kwa habari ya kazi kubwa tuziache kwa maana kanisa wamekuwa wanafundisha, wanasema kazi kubwa anazungumzia Yesu hapa, anazungumzia kazi ambayo itafanywa na kanisa. No, ukisoma kwenye Kiingereza hajazungumzia wingi, amezungumzia mtu mmoja. Anasema he who believes, he, mtu mmoja, yeye aniaminie. Na hata hapa anasema yeye aniaminie, hajasema wao waniaminio, amesema yeye. Hajasema wao, amesema yeye. Kwa hiyo anazungumzia mtu mmoja. Kwa hiyo Bwana Yesu anazungumzia kwamba anaamini. Mtu yeyote ambaye anamwamini atafanya kazi ambazo yeye alikuwa anazifanya, na atafanya kazi kubwa kuliko yeye. Haya ni maneno yake Bwana Yesu. Sasa nataka nianze na hichi kipengele cha kwanza. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Okay. Ni hivi. Labda nikupe maelezo tuweze kuelewana. Tukisoma hii sio ahadi, hii amekutaarifu nini kitatokea. Anatutaarifu kwamba tukimwamini kitakachotokea ni si kufanya kazi ambazo alikuwa akizifanya. Vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea, mabubu watazungumza, wagonjwa wataponywa, waliofungwa watafunguliwa, wafu watafufuliwa, wakoma watatakaswa. Ndicho anachokisema. Okay. Maana yake nini? Anasema yeye aniamini mimi, kazi nifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Maana yake nini? Ni sasa ningekwambia hivi, na kuhakikishia ukitoka nje utaloa, ukitoka nje kwenye mvua utaloa. Maana yake nini? Nimekueleza kitu ambacho kitatokea, na nakuhakikishia ukitoka ukaenda nje wakati mvua inanyesha, nini kinatokea? Unaloa. Kwa naye Bwana Yesu anasema kama unaniamini mimi, ukiniamini mimi, utafanya kazi ninazozifanya mimi. Yaani kwa lugha nyingine anasema huwezi ukamwamini alafu usifanye kazi alizokuwa anazifanya, na hauwezi ukafanya kazi alizokuwa anazifanya kama umwamini. Sio ahadi tena hii. Hii anatujulisha, anatuhabarisha. Sasa swali linakuja, unasema mbona mimi namwamini Yesu lakini siwezi kufanya anayofanya? Labda umwamini. Unasema kwa hiyo wewe urumagadi, kwa hiyo na maana wewe unafanya vyote alikuwa anafanya Yesu. Sijaweza kufikia viwango ambavyo alikuwa anafanya. Kwa nini? Kwa sababu labda na mimi simwamini inavyotakiwa. Ndio maana wote tunajifunza bado kila siku, ndio maana tunaendelea kutafakari neno la Mungu kila siku, ndio maana tunakaa kwenye maombi, tunafanya ushirika kila siku, tunakuwa siku hadi siku, lakini haigeuzi ukweli. Amesema yeye anayeniamini mimi, kazi ninazozifanya mimi yeye naye atazifanya. Hajasema ukiomba kwa bidii, hajasema ukifunga, hajasema ukifanya. Anasema kigezo cha kufanya aliyokuwa akiyafanya Yesu ni sisi kumwamini yeye, period. Kwa hiyo swali linakuja, tunamwamini? Na ndio vitu ambavyo tumekuwa tukifanya katika takriban wiki 5 sasa. Tumegusa maeneo mbalimbali kumzungumzia Bwana Yesu, yeye ni nani, alikuja kufanya nini, amefundisha, ameagiza nini. Yote hiyo ni katika kuimarisha imani yetu kwake. Na kwa maana hiyo imani yetu kwake inafungua mlango wa sisi kufanya yale ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema hauwezi kumwamini yeye pasipo kufanya kazi zile alizokuwa anazifanya. Sasa kumwamini yeye ni nini? Yesu ni kumwamini kwamba yeye amepakwa mafuta kuwa Kristo, na kwa maana hiyo mfalme na Bwana juu ya vitu vyote. Kumwamini kwamba yeye ni Mwokozi, kwamba yeye ni Mungu lakini pia ni mwanadamu, lakini zaidi ya yote kuamini kwamba anakaa ndani mwako. Kuamini kwamba anakaa ndani mwako. Kwa sababu kipengele kinachofuata anasema
nanyi mkiagiza lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiagiza neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa ili yeye aweze kufanya hilo ambalo tunaliagiza kwa jina lake, ni muhimu tukaamini kwamba yeye ni nani, alifanya nini, na kwamba sasa hivi yuko ndani mwetu. Maanake hapo juu ametoka kutuonyesha mstari ule wa 9 na wa 10, wakati anaongea na wanafunzi wake. Hapo anasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno ni waambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hizi kazi unazoziona ni kwa sababu Baba aliyoko ndani mwangu anazifanya kupitia mimi. Kwa hiyo anasema na wewe ukiamini kwamba mimi ni nani na kile ambacho nimekisema na kile ambacho nimekuja kukifanya, sio tu kwamba mimi nitakuja kukaa ndani mwako, lakini pia kuanzia hapo na mimi nitaanza kufanya hizo kazi kupitia wewe. Kwa lugha nyingine, kutokea ndani mwako nitafanya kazi zile zile ambazo nilikuwa nikizifanya. Kwa hiyo anasema ili kuniingiza kazini sasa unatumia jina langu. Katika jina la Yesu Kristo inafungua mlango na mimi naanza kufanya. Sio kana nyalaji kuzungumza rafiki. Ndio maana kwa mfano tukaangalia sehemu mbili hili analolisema hapa. Tene Matendo ya Mitume mlango wa 3, taanza mstari wa 1. Anasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni ombaomba. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Anasema lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumshukuru Mungu. Anasema watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. 11. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile liliitwao tao la Sulemani, wakishangaa sana. Sasa 12. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu watu wale, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya, na mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi na kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Anaposema Mungu amemtukuza Yesu, amaanisha amemtukuza kupitia uponyaji wa yule mtu, ila anamaanisha amemtukuza kwa kumweka mkono wake wa kuume. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua kutoka katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Sasa 16 ndo palipokuwa na palenga. Petro anaeleza amewezaje kumfanya yule kiwete atembee. Kumbuka Yohana 14:12-13. Bwana anasema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo, sababu nakwenda kwa Baba. Na mkiagiza lolote kwa jina langu, mimi mwenyewe nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiagiza lolote kwa jina langu, mimi mwenyewe nitalifanya. Ndio Bwana anasema hivyo. Kwa hiyo kati ya waliosikia hayo maelekezo alikuwa ni mtume Petro. Sasa sikia anatuelezea nini kimetokea mpaka ile kiwete akapona. Mstari wa 16. Anasema na kwa imani katika jina lake. Jina lake nani? Yesu.
Jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye nani? Yeye Yesu, imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Imani iliyo kwake yeye kwamba nini? Kwamba aliahidi kwamba nitakapoagiza lolote kwa jina lake, yeye mwenyewe atakuja kufanya. Yeye mwenyewe atakuja kulifanya. Yeye mwenyewe atakuja kulifanya. Sasa swali, wewe unapoamuru ugonjwa ama unapoweka mikono juu ya mgonjwa ama unafukuza pepo, unaamini nini? Unaamini Yesu mwenyewe anakuja kulifanya ama uamini? Na tukisema Yesu mwenyewe, maana yake Yesu mwenyewe kwa maana kwa njia ya Roho wake. Je, unaliamini hilo? Je, unasadiki hilo? Je, unakubali kwamba huo ni ukweli, huo ni uhalisi ama uhalisia? Do you really believe it? Kwa Petro anasema imani iliyo kwake Yesu. Imani iliyo kwake Yesu na katika jina lake. Nakumbuka nilikufundisha nikakuonyesha jina la Yesu linafanya kazi kwa sababu unamwamini yeye ni nani. Nilikusomea kwa mfano Yohana 20:31. Anasema haya yameandikwa mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini nini? Kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, muwe na uzima kwa jina lake. Kwa jina la Yesu linafanya kazi baada ya kuamini kuwa yeye ni nani. Matendo ya Mitume 10:43 tukaona pia Mtume Petro anasema manabii wote hushuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa lugha nyingine, jina la Yesu linaondoa dhambi zako baada ya wewe kumwamini yeye. Na kwa maana hiyo ina maana kwa jina lake kila amwaminie atapokea uponyaji. Kwa jina lake kila amwaminie atafanya ishara, maajabu na miujiza. Kwa jina lake kila amwaminie atafanya ishara, maajabu na miujiza. Tukaangalia mfano mwingine. Twende Marko 16 mstari wa 10 nianze wa 15. Akawaambia enendeni, anawaambia mitume hapa, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Go and preach the gospel. Enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe ulimwenguni mote. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Umeona hiyo? Wanaoamini nini? Wanaoamini katika habari njema, wanaomwamini Yesu Kristo. Wanaamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Wanaamini kwamba Yesu ndiye aliyepakwa mafuta kuwa mfalme. Wanaamini kwamba Yesu ni Bwana juu ya vitu vyote. Wanaamini kwamba ufalme wa Mungu umefika. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo ina maana jina lake linafanya kazi baada ya kuamini kuwa Yesu ni nani. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Zingatia, hajasema wanaoamini kwenye kumponya mgonjwa, na amesema wao waamini. Maana yake ni wale ambao wanamwamini. Yaani lazima wewe unaamini kwanza kuhusu ni injili ambao tumehubiriwa na mitume. Kumbuka tu kwenye Marko 16. Unasema kwa kama ni Marko 16, tunaweza tukarudi mlango wa kwanza tukachungulia kwamba hiyo injili, maana yake angalia mstari wa 15 anasema akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie nini? Atakaamini katika hiyo injili. Swali linakuja, hiyo injili ni nini? Naanza kupeleka engo mbili haraka haraka. Ngoja tuende haraka haraka. Turudi mlango wa kwanza. Tuende Marko mlango wa kwanza. Maana vingine sekendi vingi tukaviweka. Marko 1:1. Anasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Umeona kitu? Kwa hiyo injili inahusu nini? Kwamba huyu Yesu wa Nazareti, yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yeye ndiye aliyepakwa mafuta kuwa mfalme. Yeye ni Mungu. Yeye ni mwanadamu. Yeye ni Bwana.
Lakini angeishia hapo ingetosha. Then huyu Bwana Yesu naye anakuja mstari wa 14 anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo tunamwamini kwamba Yesu ndiye Kristo aliyepakwa mafuta kuwa mfalme. Yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Bwana juu ya vitu vyote, lakini pia alipokuja amekuja kutuletea ufalme wa Mungu, na kwa maana ufalme wa Mungu umefika. Anasema hao wanaamini hivyo sasa, wakiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo turudi mlango wa 16. Tuko sawa? Tuko anasoma mstari wa 17, nitaanza 17 tena. Anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa sikia 19, anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Sikia ule mstari wa 20 sasa. Nao, yani wale mitume, nao wale wakatoka wakahubiri kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Sikia kwenye Biblia ya Habari Njema anasema hivi, wanafunzi wakaenda wakihubiri kila mahali. Bwana akafanya kazi pamoja nao na kuimarisha ujumbe huo kwa ishara zilizoandamana nao. Neno anasema hivi, kisha wanafunzi wake wakatoka wakahubiri kila mahali, naye Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha neno lake kwa ishara zilizofuatana nalo. TKU anasema hivi, na mitume wakatoka na kwenda kuhubiri kila mahali, na Bwana alifanya kazi pamoja nao akithibitisha kuwa ujumbe wao ni wa kweli kwa ishara zilizofuatana na mahubiri yao. Mambo mawili ya kuangalia parakaraka. Kitu cha kwanza, tunapata uthibitisho kwamba kila mahali walipokwenda Yesu alikuwa pamoja nao. Kumbuka Bwana Yesu alivyosema kwenye Mathayo 28:20, tazama niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hichi kipengele hapa kinathibitisha hilo, kwamba Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi wake kila mahali walipokwenda. Hilo ni la kwanza. La pili, kumbuka Yohana 14:12-13 alivyosema, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Alafu akasema, na mkiagiza lolote kwa jina langu hilo mimi nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Hapa tunapata uthibitisho wa moja, mitume kufanya yale ambayo walikuwa wakifanya, lakini mbili, ambalo la muhimu zaidi, kwamba Bwana alikuwa akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha ujumbe wao. He was there. Kwa hiyo ni kweli walipotumia jina lake alithibitisha. Maana yake ametoka kusema, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mkiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo he was there, alikuwepo pale. Ni hakika, ni ukweli, alichokisema hajadanganya. Je, mimi na wewe tunaliamini hilo? Maana kama tunaamini yuko pamoja na sisi, na kama tunaamini kwamba kweli alisema ataambatana na sisi, na kwamba tukifika mahali tukiagiza lolote kwa jina lake atafanya, tutatoka na kwenda kuhubiri Injili, tutatoka na kwenda kutembelea wagonjwa, tutatoka na kwenda kufungua waliofungwa. Kumbuka, yote haya yanafanyika kwa sababu ya sisi kumwamini Yesu Kristo, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Hata tulifika mwanzo, vipi alizungumza kule kwenye Mathayo 17 baada ya mitume kushindwa kutoa pepo wa kifafa. Soma Mathayo 17:19, mbona si hatukuweza kumtoa? 20 anasema kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Kuamini nini? Maana yake ni kwamba kuamini siku zote kunazungumzia aidha ni kumwamini Mungu au kumwamini Yesu. Kwa lugha nyingine, ninyi mmefika mahali hamwamini sawa sawa kwamba mimi nina mamlaka juu ya pepo la kifafa, ndio maana mmechemsha. Kwa hiyo nini? Namna hii, kutokuamini namna hii hakutoki isipokuwa kwa kufunga na kusali ama na kuomba. Kwa hiyo tunapofunga na kuomba inasaidia kutokuamini kwetu kuyeyuka. Kumbuka, amesema kama tunamwamini, kazi zilizokuwa anazifanya tutazifanya. Akasema wale wanaomwamini kwa jina lake watatoa pepo. Kwa nini? Kwa sababu tukiagiza lolote kwa jina lake yeye mwenyewe atafanya. Tunaona hapa mitume wakaenda kila mahali wakihubiri Injili, wakitangaza, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Sasa changamoto yangu ni hii. Kama una jirani yako ni mgonjwa,
ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, aidha usiku huu kama unanisikiliza usiku, ama kama unanisikiliza asubuhi, kama ni usiku huu nenda, ama asubuhi ukiamka, break ya kwanza nenda kwa wale wako kitandani ukamnyenyue. Vinginevyo hauamini Yesu ni nani, hauamini alichokifanya, na wala hauamini kuwa yuko na wewe, na wala hautaki kutii maagizo yake ya kwenda kuhubiri injili na kuponya wote walionewa na ibilisi. Kama unaniambia kweli unaamini, hutalala bila kwenda kuchukua hatua, au hata ukilala asubuhi sana utaamka. Na kama unasikiliza kwa njia ya YouTube, sio kwa njia ya kitu gani ndio umesikia sasa hivi, kabla hujaenda kulala leo hii, hakikisha umeenda mahali kuna mgonjwa ukathibitishe, je, aliyosema Yesu ni kweli? Utajuaje kama amesema ukweli ama uongo bila kuchukua hatua? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tutane kesho muda na wakati kama huu.